mtaa wa Satellite Riruta, kaunti ya Nairobi. Biashara kama hii imenoga kufuatia uhaba wa maji unaoshuhudiwa kwa sasa. Dennis Mainda, ambaye amelazimika kutegemea huduma hii, atuelezea masaibu yake. Tunapata maji mara mbili kwa mwezi. Nao maji kutumia unapata kwa kiwango kidogo yenye tunapimiwa. Ni hali ambayo imeongeza gharama ya maisha, huku Mainda akitafuta njia mbadala kukabiliana nayo. So sile vitu tulikuwa tunafanya like kuosha nguo mara mbili kwa wiki, unapata unafanya like unaosha mara mbili, mara moja kwa wiki. Yeah, ndio stress upate maji. Hata ya kukunywa sometimes unaweza kosa kwa nyumba. Mara ya mwisho Mainda kupata maji kwenye nyumba anayoishi ni mwaka jana, na huenda hali hii haitabadilika hivi karibuni. Price will change na place yenye tunanunua. Kuna side ingine huwa anatuuzia maji na 5 shillings, na side ingine huwa anatuuzia maji na 10 hata na 7 shillings. Like now hii nilikuwa nimenunua ya 7 shillings, ambapo hii lazima niuze 20 shillings kwenda juu. Kampuni inayosimamia maji ya Nairobi imetangaza kuwa kiwango cha maji katika bwawa la Ndakaini kimepungua hadi 21%. Aidha, kampuni hiyo imesisitiza kuwa itaendelea na mpango wake wa kutoa maji kwa mgao hadi wakati ambapo hali itarejea kama kawaida. Bwawa la Ndakaini ni muhimu sana kwa jiji la Nairobi, kwani husambaza 84% ya maji yanayotumika humu. Dennis Otieno, Nipashe Wikendi.